Baba, na la Mwana, na hata Roho Mtakatifu. Wapi vigelegele? Wapi nduru jana? Sisi Afrika nzima. Pigeon Estate. Amen. Natangaza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Pigeon Estate tumeifungua rasmi. Amen. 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 Sasa hapa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, hii nyumba tumeitangaza ni nyumba ya Ani Wangoi. Nimemuona akiwa Mungu mwema ndani ya maisha yangu. Nashukuru mizizi, nimepata nyumba isalomjani, lakini Mungu amekuwa pamoja nasi. Nimeshukuru Mungu na nimesema ni asanti. Mbarikiwe. Jitako Captain Bogwa na umothe ndi nagekeno. Mbuka woko mizizi Africa Homes Limited. Kulea dena guleta ya nyumba igiri. Na genete todo mwede nyo umothe. Nyumba shiakwa ne ready. Na ni guheo mashafio isha ikuhe. Na shiakwa ne shiakwa investi ne besha diagari ya kojo lithia. Diagari ya hete. Na gweshi ilia dane gero mashafi nguota kugea na kedo igeki ya muhuko. Todo recently ni dirarita ila kuma kulea dira utawela Kenya Airways. Na leo unomu wakagethe ulea dira yona kabesha. Siyago kerola na siya kuruta mawela mara igi hata weka na kutaidhia siyana siya kwa ona tosho kuroto wakwa. Todo kugea kanyoba wewe wiki newela monitomono. Nomu wa kokoro na mafudi mega, wata kumenya kuleo kuluta matirio. Agikoro hea na mudowe kuluta weroshi yole. Niwe kakone agera mudoshio. Hemu ugo kukangu watirele. Na mutika iwe tare kurumana. Hadu hago kogare. Kwa tagia deka gui, kano okoro gui. Eko kogare, eko teithaki eko koga. Atiye wata weka, tukuluta wera. Uwe makabu ni manado wadaka nyoba. Na hatiri fata kuthie kugeria withode kera nyumba. Na nitoke ulea kuhana ado ulea meheragia ido shia modo. Ulea utale kuwa hiyo keheragia ido. Nyumba yewe kwa kukosti even more than ulea igia kukosti ya koroni modo uge wako wake ile. Nadina kekenoke gimulo kukoro haho modo wa satadeno. Haha Mrs. Holmes. Na ni kuiratu wa doku ati uhoro wa kerea of